Mimi niseme kwa mambo ya mbolea, mnajua ile rais amefanya. Rais aliingia kwa serikali kukiwa na matatizo chungu nzima. Tulikuta deni mlolongo. Mimi nilisema pale Kasarani, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema Uhuru alikuwa amekaa hapo watu na wazungu. Nikaambiwa bana ongea sana wazungu hiko. Nikasema hii wazungu si ni wale tulifukuza. Sasa si lazima tuseme ukweli hata wazungu wakiweko. Nikasema tumekuta Kenya imefilisika. Hata store hakuna, hata panya imetoroka, hakuna kitu ya kukula. Rais ameanza kujenga inchi mpya. Saidi ya mwaka moja ameng'ang'ana pale usiku na mchana. Na mimi nataka niseme nyinyi watu ya hapa Rift Valley, mlitupatia kiongozi wa maana. Na huyu kiongozi ni mchapakazi na ako na bidii. Ameng'ang'ana, sasa uchumi umeanza kurudi laini. Dola ndio hiyo imeanza kushuka. Bei ya unga ndio hiyo imeteremuka. Walimu ndio hao tumeandika 56,000. Bolea tumeshukisha from 7,000 mpaka 2,500. Na mimi nataka ni muambia governor na county government pongezi kwa last mile. Muzungushe hii bolea ikaribie wakulima. Na nyinyi muzalishe chakula ndio tuweze kuokoa nchi yetu. Pia mambo ya kahawa, nataka ni shukuru watu ya Nandi. Na mimi nataka ni shauri nyinyi. Mimi nilisomeshwa na pesa ya kahawa. Na wakati huo 1970s, 80s kahawa ilikuwa na pesa. Alafu wale watu makatelo wakaingia katikati, wakaanza kukula pesa ya mkulima. Hao ndio rais amenipatia kibarua ya kuwaondoa. Niondoe hiyo watu katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa. Kwa hivyo nyinyi mujitayarishe mpade kahawa. Nikiondoa hii watu, bei itakuwa sawa sawa na nyinyi mtatajirika. Kwa hivyo mambo ya kahawa muendelee. Mambo ya maziwa pia tumeingilia. Wakati hii kulikuwa na mvua kali, hapo zamani ilikuwa maziwa yanateremuka. Lakini tulitoa 900 million tukaweka new KCC. Mumekuwa mkinunua maziwa na 45 shillings per liter. Kuanzia tariki moja mwezi huu wa tatu itakuwa shilingi 50 kwa liter. Na tutasukuma kuendelea mbele mpaka ifike shilingi 60.